sikutaki mpinga wewe. Nishakwambia hivi, mimi sio kuchezea, si kama unanielewa. Usiniletee ujinga mimi. Si kama unanifahamu. Mimi sio kuchezea hata kidogo. Hata kama umesema kwamba tukisome message zenu kwenye simu, mimi nasoma. Usiletee upuuzi. Mwangu, sasa kwa nini mwangu mimi kosa langu? Sasa kwa nini mimi fanya nini? Wakati anakutumia message alijua kwamba wewe hauna mwanaume. Asa mimi nitamkataza kila mtu kunitumia message. Sika tu mimi mbona nimemjibu. Kwa nini aandike sweetheart? Mimi yule anataka tu kunigombanisha na wewe. Mimi nishamwambia mimi nina mume wangu lakini vile anafanya makusudi. Mbona uniache? Na wewe kwa nini umjibu? Sijamjibu. Wewe ulimjibu ukasema kwamba sijui tunafanya kitu gani si kitu gani nini? Ah, hiyo unaona ya kwako. Mimi sijamjibu. Wewe ulimjibu wewe? Sijamjibu. Sikia, nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mbaya zaidi ya wabaya. Unajua? Takuja nitakutwanga mpaka utakuja kuangalizia hela. Wewe shetani wewe. Haya, ondoka. Nasema. Yaani nikifumba nikifumbua, nikukute haupo. Toka. Pimbi wewe. Yaani mimi siondoke kama unanipiga unaniua niwe tu misondoke. Kuondoki naondoka naenda wapi? Afu wewe nakuachia nani? Naondoka naenda wapi? Eti message. Mimi nakutaga message ngapi kwenye simu yako? Sio kama ukute message kwenye simu. Haya, unatoka utoke. Sitoki. Kama unaniua niwe stoke. Naomba utoke. Wewe mara ngapi nakuta message kwenye simu yako? Hauko kwa nanyamazaga. Mara ngapi nakuta? Mimi ni mwanaume. Wewe kwa kama mwanaume? Mwana... Ah, unajua kama umeoa? Hata kama unajua mimi nimeoa lakini mimi ni mwanaume lazima nichepuke. Ah, kwa hiyo kuchepuka kwako rahisi eh? Tena wewe ndio unawatongoza. Mimi natongoza, wewe unawatongoza. Wanawake hawaeleweki, hawana mbele wala nyuma. Alafu mimi nikiona nanyamaza, lakini wewe kwangu mimi unakalia juu juu. Siondoki. Kama unaniua kama unanipiga hiyo chochote nimechoka. Kila siku wewe tu umekuta tu message moja na. Anayekupa hela saluni ni nani? Si ni mimi. Usito mume wangu unataka nipe nani? Haya, anayekupa hela kula ni nani? Si ni mimi. Hela ya mavazi si ni mimi. Sindio? Kwa nini uniletee ujinga? Ujinga gani bwana mimi mwenyewe? Na mimi kutongoza nje nakwambia toka. Chenzi. Toka. Baba. Ninja. Jirani. Hey. Sasa. Niko muda. Ngoja nakula karanga semaje nakusindikiza. Sawa, basi mimi ngoja nikachukua kile kilichokuwa chako na karanga na kusindikiza ikiwezekana sawa. Chukua bega lako la kwenda wapi? Nakula karanga kitu gani? Baby twende ndani. Wewe umemfukuza? Nimemfukuza hapa kazo mimi nilikuwa namtania tu. Unanitania nini? Mimi ndio nilipiga nalo lakini atakuwa unanitania. Nipisha mimi ngachukue begi langu na kuchukua begi lako kwenda wapi? Bana twende ndani bana. Nisha tena bora una flampeni langu umenipa. Flampeni yako la kwenda wapi? Ninua mwenyewe. Sikia basi. Ninua mwenyewe. Ulizani wewe yani unanitesa tesa. Wewe message nakuta lakini mimi siongea. Umekuta tu message moja tena mwanaume mwenyewe ndo kanitumia mimi nimemjibu nini? Unaanza tena unataka kunipiga na ile kichwa naondoka sitaki sina mimi. Nipisha mimi naondoka. Sasa unapitia wapi? Unapitia wapi jamani? Unapitia wapi? Unapitia wapi jamani? Wewe toka tafuna karanga zako hapo. Sikiliza jirani. Jirani, nitaje nikwambie kitu. Eh. Unafeli wapi? Nafeli wapi kuhusu nini? Ngoja kwanza. Mimi ujana nitia wazimu. Sasa nataka kuondoka. Nataka kwenda wapi? Ngoja kwanza. Eti jirani. Mimi nimemkosea nini? Jirani. Eh. Kwanza mwanamke apigwi. Eh. Cha kwanza. Cha pili jirani unakosea. Anakosea sembo gani? Unampigeje mwanamke na fembo ambavyo umevinunua mwenyewe ili upikiwe ule? Cha tatu? Ulitaji hospitali eh? Hapana, mimi kwenye jiwe. Sasa kama kwenye jiwe polini mbona kupona magamaga mambo hazarani tu kama una kolomeo? Sasa mtu kama ah, uko flat. Niko flat, sinaona. Kwa hiyo vitu vinatoka tunavitapika tu. Sasa sikiliza kingine. Eh. Mimi nitega hapo. Ulikuwa umetega. Yaani hapo mimi nimetega. Na operesheni yangu kabambia kula karanga bichi mtaani mtaa. Kwa hiyo kwa nataka mimi nimwache mke wangu afu wewe uingie ndani. Si ndio movie inapoelekea kwamba mmeachana? Yule kashasusa. Sawa, basi umefeli. Shemeji fanya twende. Wewe hakuna kutoka. Hakuna kutoka. Shemeji nishika vitu vyangu nikwata nikuombea tatu. Nani sikia sikia kwambie sikia nikwambie. Shemeji nisaidie kubeba. Akubeba kitu gani mama? Eh? Naomba nielewe jamani. Wewe nani tu? Tulia chenzi. Baby, I'm sorry. Naomba nisamehe mke wangu. Mimi mambo yote nimeacha. Utilitimba uhoto. Usikubali kitu gani hemu niache. Wewe niambi mimi hapa naomba msamaha. Alafu unataka kuchukua kitu gani? Wewe unapiga mkanda hapa. Alafu unaongea kitu gani wewe naye? Baby, please. Niko Kwa hiyo utakusemaje? Mimi naomba nisamehe. Mimi najua kabisa mimi kweli nimekosea. Ni kweli nacheza na transformer.
Maona baby. Kwa mimi naomba unisamee, urudi ndani. Urudi ndani mama. Narudi kwa sharti? Usirudi. Urudi kitu. Asirudi kwa kitu gani? Unanisikiliza au unaondoke? Nakusikiliza baby. Kwanza leo sitaki ushike simu yangu. Eh. Ila simu yako naishika. Sawa. Na sitaki unipangie chochote, nafanya ninachojisikia. Wewe hata usiku kivaa suruali tatu, mimi sawa. Sawa. Mjinga wewe, wakulia siku hizi mapenzi moto moto mbwa. Twende ndani. Kuna mtai mingi tu. Yaani operation yangu mpaka aishe na watai mingi tu wanagombana gombana kiboya. Wewe ukijitona gombana na mwenzako, mimi kama kawaida niko nje na kalanga. Kama jogoo vile nalokuwa doko. Ukijilei tu, nishapita na mkeo.